Honorable Musalia, Honorable Speaker Wetangula, all the governors here with us, senators, woman reps and all the MBs and MCAs, na viongozi wa kanisa, na kila mtu hamjambo. Bwana wetu asifiwe. Happy New Year. Happy New Year. Okay, Your Excellency, we are welcoming you. We do not take it for granted. We really appreciate your time for coming and worship with us. Okay, mine will be very brief because of time. One, I want to talk on behalf of very many youths in Bomet. Fijana oe! Fijana mubo! Wakati nilichaguliwa kama kijana. Hawa wote wananiangalia. Your Excellency, ningeomba tu. Ingawa atuta waziri wote. Nilikuwa naomba hata wakati wa kuajiri wale watu wa cheshi na wa TSC ungetusaidia hata 50 slots tuandike 10-10 by constituency will be on a safe side. Ya pili, I want to stand and say we need a cancer center in Bomet. Tutashukuru sana ukituchengea hiyo cancer center. Tunajua next time when you'll be coming to launch a cancer center. Ya tatu, tuko na factory ingine hapa inaitwa Akuro Point na haifanyi kazi because of lack of funds. Nilikuwa naomba kwa unyenyekevu tungepata tu pesa tuanzishe hiyo factory tena juu itasaidia wamama na kusaidia vijana, and we will have addressed the issue of unemployment. Wamama mnazemaje? Ya tatu, tuko na wanabodaboda. Kuna pesa wanalipishwa, lakini wakimaliza kukulipa hiyo pesa, wananyanganywa stickers. Nilikuwa naomba kwa unyenyekevu wawajie hiyo stickers juu wamemaliza kulipa pesa. Ya mwisho na nikimalizia, tuko na watoto wako pale India. They are suffering from sickle cell anemia. Tulikuwa tunaomba, najua watu wameishi njaa. Instead of buying for us lunch, ungetusaidia hao vijana watoke huko, tutasaidia sana. Kwa hayo machache, tunashukuru sana, Mungu awabariki. We also need a training center which is well equipped, ndio tusaidia wa mama na vijana. Kwa chabagi? Kwa chabagi? Kongo yeah.